بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحابته اجمعين اما بعد قال تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام kama kutiba ala ladhina min qablikum laaalakum tattakun aya hini na mfano wa aya hini ya kufungamana na ramadhani wenye uyuzi na mipangilio ya kuzungumza huwa wakita istihlali uhodari wa kufungua maneno yale kwa maana wewe ukianda kunena utafahamika tu huyu ataka kuzungumza kitu gani aya hini iliofungamana na somu ukisoma tu mtu atafahamu kwamba huyu azungumza au ataka kuzungumza yalofungamana na somu huku kwaitwa kwa kiarabu baraatu listihlali na ndio inavyotakikana ina huwezi au haipendezi watu wako katika shughuli ya furaha ya maulid na mfano wake utuambie tabaraka ldhi biyadihi lmulku wahuwa ala kuli sheiin qadira aladhi halaka lmauta wa utae mauti na uhai ile utaona imehusiana na mahala pakiwa pana msiba na katika fadhla za mwenyezimgu yu la qurani yetu hakuwi na mnasaba wowote ila utaweza kuupatia kifungulizi cha kufungua maudhui hata ukisoma ile aya au ukiidara tu itampa mtu kufahamu huyu amehungia katika maudhui fulani na ndiyo itakikanayo tukizungumza neno la mola ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikumu siyama mpaka mwiso wa aya haitakuwa tutataka kuizungumzia somo yula kuwa mazungumzo yetu yote yatakayokupatikana katika hunu mwezi wa ramadhani yana alaka yana mafungamano na somo tukitoka katika kipande hiki tukiingia katika kipande cha pili ya ule ule tuna haja na tuna dharura ya kuonesha uislamu wetu haukusahau kitu kinachoitwa kupongeza kwa mfano ramadhani imekuya basi hupongezwa mfungo sita umekuya hupongezwa mfungo nne yani meweza nye, kuzipata nyezi zote za mwaka kila mwezi puna pongezi uh, wake na hili ni katika fadhla za kuonesha uislamu wetu haukubakisha kitu siku za mfungo sita tutataya mazazi ya mtumi siku ya ramadhani tutataya mambo ya somu siku ya shabani ina mambo yake siku ya rajabu ina mambo yake kila mwezi hutokosa mambo yake bali kila siku katika siku za wiki hamisi juma mfuma juma jumapili jumatatu jumane jumanne jumatano utapata zina munasaba kwa kwamba sisi tuko katika ramadhani hatutodupiza hatutorukia moya kwa moya yataka tuwe katika zitangulizi tuwe katika kubashiri kuipongeza ramadhani na haya tuliyapata kwa mtumi sallallahu alayhi alaihi wa alihi wasallam katika jumla ya mafundisho yake tufungulia mlango wa kuipokea ramadhani basi tumepata nafasi na milango ya miezi mingine yoyote kuifuatishia kama tunachokitufuatishia mwezi wa ramadhani hadithi ilikuwa maarufu ambayo imepokewa na ulama wa hadithi ni kwamba mtume sala llahu alayhi wa alihi wasallam mwiso wa shaabani mwezi ishirii na tisia isia amara lmimbara fanusiba lahu alitaka mimbari kawekewa ikatayarishwa mimbari tuaingia katika kuibashiri ramadhani falamma rtakad darajata alula qala amin alipopanda kidaraja cha kwanza akanena amin e mola tujibie jibu pokea kubali na alipopanda kidaraja cha pili akanena amin yani tujibu istajib maana ya amin tujibu tukubalie alipopanda kidaraja cha tatu ya ule ule akanena amin mola tujibie hii hadithi imepokewa mwa katika walioipokea ni salman alfarisi na ni sahaba katika masahaba za mtumi sallallahu llahu alaihi wasallam wa alihi walipostawi Al akalingana kwenye mimbari jambo la kwanza alinena ayuha ayuhannas kad adhalakum shahrun adhim enyi watu umewafinika mwezi mkubwa kad adhalakum shahrun adhim mwezi mkubwa umewafinika hata kama huyaya na hizi ni lugha hutumiwa madamu tuayua hiki kitu kikondiani kitakuya mtumi katwambia kad advalakum shahrun adhim umewafinika yani tayari ni kesho au ni kesho kutwa kutegemea mwezi kuandama mmefinikwa mumefinikwa na mwezi mtukufu neno hili tu la mwezi mtukufu latutosha kutupa dalili kwamba mtumi hapa amepanda mimbari na amewabashiria watu mwezi wa ramadhani kwa ajili hiyo na mwezi mwingine wowote hatutonena ni makhususi kwa ramadhani tunayo nafasi tukiliva na, na mfungo sita tuzungumze jamani tumeupata mfungo sita ni mwezi mtukufu wa mambo fulani na fulani na fulani tumeupata mwezi wa rajabu tumeupata mwezi wa shabani, wa wahakadha hini ni dalili na ni kiasi kilikuwa ni kiasi njalii kiko wazi kabisa kufaa kubashiri yambo likiwa ni la kila mwaka ni la kila mwezi ni la kila siku kulingana na hadithi kama hini mbali na nyingine ambazo kwamba mtumi alizizungumza zikatupa sisi kufahamu utukufu wa mambo tuongeze kichache cha kuhusu siku siku ya juma mtume aliibashiria inna min afdali ayamikum juma miongoni mwa bora wa siku zenu ni siku ya juma sasa kulinena lile ni kutufahamisha sisi na kutupa bishara ya kuelewa kwamba siku ya juma ni siku tukufu sana ni katika siku zilokuwa bora katika siku zilikuwa na sharafu mtumi sala llahu alaihi wa alihi wasallam alipopanda katika hiyo mimbar na akatwambia tumefinikwa na mwezi mtukufu aliendelea akatwambia fihi leilatun khairun min alfi shahr hatutayaeleza ya leilatu lqadri lakini aliyadokeza mtumi haya yatakuya katika zipindi zetu za usoni insha allahu taala lakini katika kufahamisha akafahamisha kwamba fihi leilatun pana usiku khairun min alfi shahar washinda myezi alfu fadhila zake umekusanya kitu gani una nni usiku hono una yambo gani una fadhila gani una sharafu gani una utukufu gani hayo yatafuatia sisi tuko katika maudhoi ya kubashiri ramadhani ndani ya ramadhani mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatuambia katika mwezi hunu mtukufu jaala llahu siamahu faridha mwenyezi mngu ameujalia hunu mwezi wa ramadhani kufunga kwake ni faradhi kwa ile aya tulioifungulia mazungumzo yetu waqiyamahu tatawuan na akajalia kule kusimama usiku kwa ibada ni suna akatueleza mambo mawili jaala llahu siamahu faridha mwenyezimgu amejalia kuifunga hii ramadhani ni faradhi na qiamu leili ile salatu tarawih tuipe tutakalo ina la kuipa muradi ni le swala ya usiku ikiwa itakuwa ni qiamu leili ikiwa ni salatu tarawih na hayo yataelezwa pia ni nini salatu tarawih na kwa nini imeitwa salatu tarawih yatakuya lakini tuko katika pongezi za mwezi wa ramadhani jaala llahu siamahu faridha kuifunga mola amejalia ni faradhi kwa waliokuwa na imani kamili imesikilia katika kilele wao watayua kufunga ni faradhi wa watafunga sababu mwenyezi amefaradhia kule kufunga hawatakuwa na haja ya limadha kwa nini twafunga hikma ya somu ni, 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 ni kitu gani faida yake ni nni na hayo yatakuya lakini umuhimu mkubwa wa daraja ya imani ni kama sura aliyotwambia mtumi jaala llahu siyamahu faridha kuifunga ni faradhi tutafunga samina waatana lakini hupendeza na ni uzuri na pengine mtu ni handa kusilimu hayafahamu hikma ya ibada kwa nini mwafunga na kwa sababu gani mwezi mzima na yote hayo yatakuya lakini alikuwa na imani kamili daktari amenipa dawa sitamuuliza kwa nini umenambia nitumie mara tatu kila siku na yuwa tu aliponaambia lile ndio nafuu ya ile dawa wala sitomuuliza ile dawa umeitanganya zitu gani dawa hini kwa kuamini huyu daktari amenipa dawa ni dawa lakini saa nyingine daktari mwenyewe atakwambia hii dawa imetua kitu fulani na fulani kitasaidia fulani kitasaidia yambo fulani kitaondosha yambo fulani kitakupa yambo fulani na akajalia kusimama kwake kwa taa kwa ni faradhi man takaraba fihi mwenye kuikurubisha kwa mola wake kwa yambo la kheri kwa yambo la faradhi itakuwa kaman adda sbin faridha fi masiwahu ukaikurubisha kwa mwenyezimgu kwa yambo la faradhi ramadhani basi itakuwa ni kama umeikurubisha kwa mara sabiini kwa siku zisokuwa ramadhani na hilo lina tafsili lina maelezo nataka kufahamishwa hatutoliingilia sasa hiyau na sisi tuko katika maovoi ya kuikurubisha ramadhani na kueleza zile fadhila alozizungumza mtumi moya kwa moya tutaeleza kwa eh, kupata moya kwa sabini ni katika yambo gani na yambo gani na yambo gani na kwa sababu gani utaona watu mara nyingi huweka mambo yao kama zakati na mfano wao mambo ya kheri wakayapangia ramadhani hayo yatakuwa lakini hapa mtume atufahamisha katika kuibashiri ramadhani mwenye kutekeleza faradhi hua ni kama aliotekeleza faradhi sabiini katika siku ambazo kwamba kwa si za ramadhani na mwenye kufanya yambo la suna hua ni kama aliofanya faradhi na ukilifanya la faradhi huo ni kama umetekeleza faradhi sabiini mtumi sala llahu alaihi alihi wasallam wa akatufahamisha katika kuupongeza mwezi hunu akatuambia wahuwa shaharu sabri na hunu ni mwezi wa kusubiri ni mwezi wa sabri kufundishwa watu kusubiri na itakuya katika zipindi zetu za mbee yule kuwa sabri ni ya siku zote lakini itazungumzwa sabri kwa mnasaba wa ramadhani tuelewe fadhla ya sabri si sasa hata kusoma qurani utaona qurani tuisoma sana ramadhani yatakuya maelezo yake tuayua ramadhani ni isomwe siku zote lakini katika ramadhani ina mambo yake kushinda malanti siku ambazo kwamba si kumbazo kumbazo kumbazo. Si, si za ramadhani akatuambia mtumi sal llah l wa wasalma wahuwa shahru sabri wa sabru jazauhu ljanna kusubiri faida yake ni pepo na ya mengi ya aya za qurani na ya mengi ya hadithi za mtumi sal llahu l waaih wasallam kuonesha fadhila za kusubiri katika kila kitu zitakuya katika mlango wake zitakuya katika siku yake na akatufahamisha mtumi sallallahu alayhi alaihi wa alihi wasallam kwamba hii ramadhani ni shahru lmuwasat ni mwezi wa ku kuliwaza kuliwazana yani mtu kumliwaza mwendani wake kumsaidia mwendani wake kumpa mwendani wake kumwangalia mwendani wake kumwokoa kumliwaza ni mwezi wa kumliwaza mtu kuliwaza ni kumwona mtu ana haja ana shida ana msiba ana mahitajio amepungukiwa wewe ukamliwaza kwa kumpa kwa kumsubirisha akatuambia wahuwa muwasat ni mwezi wa kuliwaza maana ya kuliwaza kumpumbaza mtu bila shaka kiwa wewe unayo nafasi ukamwona lokuwa ni maskini ukampa huo umemliwaza basi hata kwa maneno umemwona mtu amepatikana na msiba pole adzama llah ajrakum ukampa taazia huwa umemliwaza hiyo ndio maana kumliwaza yuzadu fihi rizq huzidishwa riziki ya mumin mwezi wa ramadhani huzidishwa riziki ya mumin yuzadu fihi rizku lmumini huzidishwa katika ramadhani rizki ya mumini na utaona meujiza ramadhani hatuna haja sisi tutoke tuombe kuombea wenye kufunga na kutangaza ilani matangazo haya na haya mtu akitaa kusaidia atuetee sisi mpesa yetu ni hini namba yetu ni hini mwezi wa ramadhani mola ameupa miujiza yake watu wenyewe kibinafsi husaidia naam si makosa wakiweko watu waliojulikana wao hulifanya mbo kama lile na wewe kuiapushia taabu na mimi changu hiki nakiweka cha kuwasaidia hawa walofunga lakini ni mujarab ni kitu kimejaribiwa kwamba mwezi wa ramadhani yuzadu fihi rizku lmumin riziki ya muislamu huzidi ramadhani umwombee usimwombee wa nataka tufahamu kuna wangine hawafurahi kuombewa ramadhani na wengine hufurahi Ah, utamziwia mtu bwana kutuombea atuetee we wapinga tusipate lakini hayo pia si mahala pake hapa hapa tuko katika kupongeza ramadhani na kuonesha kwamba miongoni mwa miujiza ya ramadhani miongoni mwa karama ya ramadhani miongoni mwa fadhila ya ramadhani Mungu huzidisha riziki ya mumin mtumi akatwambia manfatara fihi musliman au saiman kana lahu maghfira ukimfuturisha ule alofunga wewe utapata msamaha kwa mwenyezimngu na haya pia si mahala pake utakuya mlango wa kumfuturisha alofunga na kumlisha daaku alofunga lakini katika pongezi alozibaini mtumi alitubashiria kwamba ukimfuturisha alofunga utapata maghfira na zikaya hadithi nyingine utapata na thawabu zake zote za ule alofunga bila ya ule kupunguziwa yatakuya hayo hapa masahaba hayamaliza kuzungumza wakamwambia ya rasul si kila mmoya aweza kupata cha kumfuturisha alofunga mtumi akawajibu kwamba sababu hizi atazipata mwenye kumsaidia mwenye kumfuturisha alofunga hata kwa ubai wa tende kwa tama la maziwa na mfano wake na itakuya kwamba isieleweke kwamba kumfuturisha ni kumtandikia kila sampulia zakula itakuya kwamba kumfuturisha ni kule tunakokuita kufungua kanwa kile chakula cha mwanzo kile yatakuya hayo alhasili mtumi alizungumza akataya fadla za ramadhani nyingi akashuka aliposhuka masahaba kwamba ya rasul llahi yeo tumeona mambo mapia kwako hatuyaonapo sisi mambo kama hayo mambo gani akamwambia naam ya rasulllahi ulipopanda kidaraja cha kwanza cha mimbari walinena amin ukapanda kidaraja cha pili ukanena amin ukapanda kidaraja cha tatu ukanena amin kisa ukaendelea na mazungumzo yako yalikuwa ikimaanisha nni na hapa tutapata faida ya mwanafunzi akisoma kwa mwalimu hayaziliwa hata kama ni katikati ya darasa kumuuliza mwalimu kitu kikiwa kimemtatiza lakini kuna adabu za kuuliza kuna na namna ya kuuliza naweza naweza nisimuulize na ni muulize. ikiwa kumuuliza katikati pale alipotaya mambo ya kumfuturisha mtu masababu alimwambia lakini wengine huwa hawana utaona wameuliza katikati kati ya darasa na aliposhuka akaulizwa hiki akaamba tawajibu nalipopanda kidaraja cha kwanda alinidhihirikia jibrili nyinyi hamukumwona na utakuya wakti siku za usoni utakuya ulimwengu mtu aweona chombo chake aona yeye tumngine haoni nalimuona jibrili kwa namna nyinyi hamukumuona akanambia bauda man adraka ramadana falam yughfar lahu bauda yani mungu wapweke kiswahili ufasirianna hiyo ngwaku wapweke yani mungu amwweke pweke amuweke mbali na rehma ya Mungu mtu ambaye ataipata ramadhani asisamehewe hili ni neno fupi lakini sisi tutalifahamu kwamba ramadhani ina maghfira ina msamaha ina kufutiwa dhambi ina kutukuzwa daraja ina kutiwa peponi ina mambo kadha wa kadha tena machache machache ya kukupa mengi mengi wewe utaipata ramadhani usiingie katika fungu la hayo mambo basi mtu hoyo uko mbali na rehma ya mwenyezmungu bauda ngwakuwa pweke mtu ambaye kwamba ataipata ramadhani asisamehewe kul amin jibrili akanaambia nena amin ndio pale kanena amin mwaliisikia nyinyi le amin sababu yake hamkuiona na lipopanda kidaraja cha pili jibrili alinifahamisha kwamba uko mbali mtu ambaye kwamba atawapata wazee wake wawili au mzee wake mmoya awe ataishi nao wasiweze kumtia peponi basi mtu hoyo ameangamia uko mbali na rehma ya Mungu masahaba walifahamu moya kwa moya na sisi twafahamu moya kwa moya lakini kupanua ni kwamba wazee ni moya katika sababu za wewe kuipata pepo kwa kule kuwa watakusimamia wakusomeshe wakufundishe toaa na wewe uifahamu uwatii uwasikize mpaka wewe uehumoni we mama meketi ila utakua kumkandra maguu mpaka mtumi akatwambia aljannatu tahta akdami lummahati pepo iko katika nyayo za kina mama maanake hata kule kumkandra mama ni sababu ya wewe wakimbilia peponi basi wewe utampata baba na mama au mmoya katika hawa wawili isiwe ni sababu ya kuokoka na kuingia peponi uko mbali wewe na rehma mungu nena amin peleka nena amina ya pili na nilipopanda kidaraja cha tatu ya uleule alinidhihirikia jibril alinidhihirikia jibril jibril ule aliponidhihirikia akanambia bauda man dhukirta indahu falam yusali alaika ngwakuwa mbali yani ameangamia uko mbali na rehma ya mwenyezi Mungu mtu ambaye wewe mtumi utataywa asikuswalie masahaba waliyaelewa pale pale haya maana na sisi tuyaelewa yaule yaule nayo ni kwamba mtu akiwa atasikia ina la mtumi asimswalie mtumi basi hoyo uko mbali na rehma ya mwenyezi mungu na kitakuu ya kipindi katika zipindi za ramadhani yu la kumswalia mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tumswalie namna gani na klikuya masala hayo pia masahaba wakamwambia mtumi tufundishe namna ya kukuswalia hapa si bahala pake tuko katika kueleza pongezi za ramadhani haya kwa ufupi kwa hadithi ambayo kwamba kwa hata ibnu habani alisahihisha na wengineo na iko katika fadhailu lamal haina maneno hadithi kama hili akaeleza na pia akatufahamisha kitu ambacho kwamba atakatusikisahau sababu takidhukuru sana alifahamisha pia kwamba mwenyezi mgu amejalia hii ramadhani mwando wake ni rahma na kati yake ni maghfira kusamehewa watu na mwiso wake ni itku min annari kuwatahuru watu na moto ndio ile awaluhu rahma mwando wake yaani ni le kumi la kwanda tarikhi ya kwanda mpaka tarikhi kumi huwo ni rahma za shuka wa ausatuhu maghfira na mwezi kumi na moya mpaka ishirini ni kusamehewa watu kusamehewa watu wa akhiruhukumi la mwiso ishirini namua, mpaka, itkumi, watu, watuhuri, na moya mpaka mwezi kwandama ni na yatakuya kwa maelezo yake sawasawa ifahamike tu si kwamba mwezi kwanza mpaka mwezi kumi huwa ni, ni, ni rahma baada yake ikawa ni maghfira ile rahma ukatika huwa yaendelea lakini huengezwa na rahma na kumi la pili ambalo ni la msamaha la mahfira huwalaendelea likisikilia kumi la mwiso ambalo kwamba kwa tahuri na moto yauleule rehma na maghfira huwa zikiendelea insha allahu taala mwenzi atatujalia kheri tupate fadhla za ramadhani tupatene kuyayua na kuyafahamu yalofungamana na mwezi wa ramadhani mola tujalie ni wenye kuipokea kwa uzuri na alhamdulillahi tumeipokea kwa uzuri hatukuwa na babaiko lolote la wenye kutaka kubabaisha tumeipokea kwa uzuri na twaifunga kwa uzuri yeo mfuma juma ni mwezi kwanda kwetu sisi wangine walioko hoko yategemea mwezi wao lakini sisi maskati هنغوجا، تنزانيا، موروكو، نثي كذا وكذا، عراقي نهي نعادة دستوري. تومي من كوزوري منزيمكو تجاليه من الصائمين القائمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته